waangaliziwa tukufu wa heri daho la Tropic FM. Nyi wanduikao nga mdunga we matangazo ya heri daho la Tropic FM. Tosa na salamu do zahanyu. Gari mbushiri yaoni khairi na salama na amani. Gari johu zamba huka kozi johu jazi joka sirini. Kozi johu tataya sojo kadhahir. Ze mikro za Tropic FM gazi pepe yao. Asi hazi hauhusishi wari hauhadile. Lazmu rimike ni ze haki za kibinadamu. Gari jihundrao hunu hotel Ritaj. Hamara ya bili borso handarambe le moroni. Osonima ye mtukuf Ali Mamedi kao. Mwana muhambu. Mwana puwar male jiji la mjua ezi. Mwana wa heparti chua. Ikao. Ujoko hanza ya onisani. Ekimanganga rujo hamba dura de reponse ya hena mwana nyakao hapuha haruma lebavu la hambu minuhu de ani de mwana nyasi Ali ani kao ngarjo mtekeleza banu Ali Mohamed gujochibu ye ma suala rujo muzisa nizoyo ya fikiri dura de reponse ya he Charles wa he communication Abdul Wahab Abdul Wazir yayamba holiho hafanya ani yeye ngujoni sahedi afanyeka ila minimis hau onisa ukakawati mrubaniha Colonel Azali Asman Osonima uandwikao ngwarema we daula ani maopoza hamwendo hamjitwalio habiswara harongo njema mwana nyasi kajaziona mafaka ujo jibu ya masuala ikao ndio kujoko muzisa banu na yeye rasalamu wa komori wa wishie geri njarmu mpango hatu bismillah rahmani rahim komori wa tukufu hali mahala ikao ndio mungikoni zeto sazahishu ranyimlo gonzi ranyimlo hundani wa umena wa shee wa huna watiti assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salamu wa nanyasi Ali Mohamed ikao uchihundro Harumon fuli wa he parti chua Mwana mkomor Gasina tihu mbili banu ndandaru Mwana nyuho, mwana nyasi Rimuhishimu Haonesa ya makalma yanu Labda kasuhu jibia Labda guzono kaha hende kor Hawye kisiasa Uchojibu je Upande wa hongojibu hau Delejele zola hau Monsieur Watukufu wa Komori, mwanama Monsieur le Maire, Mbari Kizandalinga Mubeshe Barahaba, Watukufu wa Nikao leo. Aukari kumuona hana, kumuona abo, wakati ya lazimu luo nani, auka le baharifu, harifu wao. Kusha muda mwiji, ya wakati mwiswa baga mubaru, jeru unani babi, isha, leo mbese luna mbiwa. Leo mbese luna mbiwa, na miwi, Mubeshe Barahaba menshi. Ebenge wakati huo ngona fukuo wa siasa wa imma wanadamu yeu fikiri kaya elifu kulili jahenda kasina mahami tano rangule kumbi na 2019 ulafanywa ni Asman Azali nono hai na jiri asati vizi mahami tano mwanzo ndiye tsahi mahami tano ya saya ya enjeze ojubaye mahayafanya 2016 atawa wakati huo rikada sini mwana nyasi mwanama ikawa mjosuti na mbiba nesule meru kaya abiyo habi alu waziri wana mwanama au kaya mwana nyamru sido kazo la mbanzi manina hii au kaya unanya uja au kaya mbadahe almarhumu alu waziri na mze wa hangu almarhumu Muhammad Mrujae ya zalihani omjini juma shongo waenshi bushini badzimba rangu totoni hata wajewa huwe hata jari rithu unanya huo na mine mwanama abiyo habi wa ima wangazi jamba ukaya mbani barini kati so kati za lombanzi mamfano na mina Abdul Hadi kanjajo kazo si sawa kadhalika ya kaya ritanganyi hasababu duwaze wa hatu wa ima umwendo uti sawa umwendo uti sawa nene namna fikiriu kisiasa nga mine namna nifikiriu wa ima zanugu ya zamba kazi ya staki ya nita Abdul Hadi siishia uka muhoji uhusu ya siasa ilo leo ya tenuwa ni mwana nyazuki wahe Asman Azali Nuhajua
hapuaku hakazatiti akana mafura haba ha doku kazanelea bige tsihutsaha jibanu njeri rioni sembabi mhutuba ya hemwananya ya hemwanama abdulhabi kao haifanya uskwa juzi dawe naye ya ukaya tsihutuba dunganzia kejadunganzia namnachi bando kejadungana namnyanze mana abanuribirla mada zinchi ani wengo falkindaba ukahoni sauka wandu kangwa rema colonel azali asma kwati na ze capacite kwati ne bagari ya iman mwendo mkayo hombaliwe nsi kwa jamuona kwa naoporomona ani ndizo awinga wanuma na maswahili wa komori odode wa ndo siasa mwana mchito buhari kama mwa siasa jom kisha kinga wande yao wa ibe kanga wande yao wa johunde ya hidwa kosho udesi Tide shahidu wa shikodezi wa nrasiya sahumu. Aukaya, swahira musubutini wambie, ekanu wande yao mimi Ali Muhammadi, wuhunde ya ukaya banu kujaparo duwa waru mao. Yende heli mkodezi wa. Shanjaparo dezi wa ukaya, ebanu wewe, otsodo hele ya henezi ili, yobaike kujasimushia. Alhamdulillah, shukura nga mshukurio. Aukaya, shahidu wa mkodezi wa, shosude shahidu wa imanama abduluhabi ya kodezi wa. Ewa. Shosude shahidu umaidi msaidi ya kodeziwa. Shosude shahidu basimu haju ya kodeziwa. Shosude shahidu jayamada shafi ya kodeziwa. Sina shida ni waze. Ekipu mana hijo fanya ekipu ya mpira. Isetera ire mpira. Shai konsei privi wa charge wa komunikasyo wa hele. Juma la mawakala. Mtukufu. Abdulwahabi Abdulwazir. Hawa ni saukaya. Hawe wawo mana. Mahamitano ya kaujuma urema Colonel Azal Asmani haribala hachawa ani hapo wao ni sakaa ubanu zamba ubanu haba ino hajana tauba kufungo ono kabo hachawa Mr. Lemer Abdulwahabi hambena mnaila ili wa kumori wa elewe no kama si namna wa kumori wa kumori namnaje halazimu yambe ukaya silemewa na uka opposition zondi za Abdulwahabi halazimu yambe wa kumori osuwe kawenda angere asmanazali harumale bangwela lehetira ya mtuje hakaula zimu ya beukati silemewa huka opozisyo kamulu nangare mbaezi yomjini misterehi baezi hawezi baezi ha? Hakabe solemeri ya mtu hambi hamada heli ya zamba abduluhabi wali waziri haka yendese wakati yakana muhammadi takimi ya zimu hujumrehemu haruha yendese kajaruha yendese hajahengara mwishimiwa Rais mzamani wa hili baraza la mawakala Burhani Hamidu wakati wa yeye ziara Rais Samba. Huyu Abdulwahabi Abdulwazir. Charge wa communication ya unu mtubala mawakala. Uzamba kishili yebo ni wambi yao, baizo nukona ziye shiro. Naam. Abdulwahabi, ayy, Haji Burhani, Rais mzamani wa hili baraza la mawakala, hamnumi alwazir, hamnumi manama Abdulwahabi alwazir, harma posto, kati dontorio ria, mfugiri, kanto shili anayi, Dua Samba. Aruhaya abu. Kada sinae, rika ushangiria metri Mahamudu wakati wahe wa 2019. Amadi, kakateka ushangiria metri Mahamudu haka kinyume ni kandidatu ya sumana zati. Hajaha baki, Kamali Soifu, ya kamudiru jimla wahe la duwani, kawa ude mdu angamize la duwani hata isojo hamtu huju hata leo. Hoi. Awi, amuzamono. Hajaha mrenge konseye, harme direction générale de douane yoka wala ka kutujwa monsieur le maire ka ma directeur kao mamudi regime la waidara ikao hana ruhusa ya makonseye akarenga Abdulwahabi alwaziri konseye ko direction de douane harmezia swana zalini odubani yaka uroho position yendeza hedi anga rezinu hasababu ukonseye wa directeur de douane Kamali Seif ya kamikao iro arohaya Kamali Seif atola directeur hedi waziri Kajambali yao o kabine hai minister de finance, Abdulwahabi alwaziri, hakaraniwa, haintervenewa, haungarongolewa, hende konseye wa komunikasyon, hojumbe la mawakala, oharumwaye raisi wa heli baraza la mawakala ulo leo, wana mustadrani, ikawa wanraji wamba manalala, hamrege konseye wa he komunikasyon hata leo, odo manu ya liyo. Yabo tika zani wambi hindi, parkuru yopia, Bon, monsieur le maire, yoyibiri hayas babu yes. Kwa Abdulwahabi hanza yesi bai? Abdulwahabi? Yeah.
asuma nazali hapa ranga mikro yamba hutuba rahija vumbwetu e bale kuchifwa na bala asuma nazali yene hai yene hiku mahusoni haya ukaya e jua inu na sambido anikaezi wanudu wajuhuntu wana sabwe kabenze ni vumbulu wale jua yo hamba justomani mani rumbia ikafumbwa yo jua hamba si jua si hasa justomani mani rumbia kama miyashisa ni mwezo hanawe justomani ila yone mana koo kujonsamihi ye karrengeze mikro watu si hanza rudoli vumbua bambina lakini oke karrengeze vumbua leka kama kilo wana waliyo hata amezwani wama ula mna sofra wa heo ulai huja ikatwe shajwali vumbula amina yakini ukasula lasu wa sababu ni wanruwa daula haki panuwe mruwa daula haki tena baanda wewe mparti za wewe mparti tuwa chwa mruwa daula haki akaba nubu soil kasi na makugumanyo ya siyasa nifakafazi mazima hawa nimbwa na hiyo kasi na wananya soil dodese otelore muhawada liswali kasi na wananya suwa mu daula ya haki kasi na wananya suwa mnazi wa irumbi kasi na MD7 ya mwali kasi na makugumanyo menji kawo kasi mazima kasi na shuwa kasi obligeti sanga yeri wane nimbwa na hiyo mana wangazijomba ukaya mkono mzima kore mekoti Yo wasio watu ni kama na nyasi charge wa communication ya harumale chumba la mawakala Abdul Wahab al-Wazir Henry ukaya rectifie makalima ya yamba hauo mwendo sinduo wa siasa hindi ngongo hindi watu mwatu nsina umu ambia rectifie chanzo njomo shelezize imanama imeshelezize ukaya ligarlahe lakirazi ukaya inuko Ha? Wakumori Ligarlahe liwende Liwende hambari Akaya Inutiha lebo soiri Mbiga kahamba nungo Ende adu ambi waka Wali muhama Wala soiri hamba jau Shahaba hini mbiga zamba Ndoko mbiga zamba Gazibakio arshivu So kweli Wakumori kwa johesha leziziwa Shatumabia Mbiga amina yakini ya ukaya Enzi ya suma nazali Itsohu lebanu Ngejoka sabahani Hii? Yabo Manama abdulu habi kana ustahamili ya baki opposition yo mina kini busai ai kurant manama abdul hadi kana ustamili ya baki opposition kamina kini kama ulavi yovanu ngatuka na muonga mjungu jwa bazini wali mamadi anabiazo ile moroni hakaibi si ono mazuki wate kawa hambure kawa hensinu waruma enzi banu sena walona mwanye hanae ikangwana nyumba wa wajirisa haungwa mafusioneri wali wao kwa sijawami wakana ezi waihama pesa walona mwaye wa joshi na wazirumie weti nakawa bala mchele wa himila suma nazali bahie mswahili ikawe hidi ya juzi ya mili mswahili siswale hidi juma shongo hawa kawa duanduza mbaba hangu nao mbaba hangu ya nza hapu hajuma shongo mzaza hangu hapu mjwa ezi mkwaja ili ya mbaba hangu ya nza ya hakana mzaza hangu hata haitimishiha rimila za mjwa ezi ya havo sibadibi ila ada ya kishoko ya shikomori ya ukaya ya hidi ya ili heji mswahili uhamba damnu Sifanya ukaya liheji mihuswali mjwaezi ya tumu tiswali jumwa shongo ukaya liheji mbaba hangu hala la mjwaezi mihuswali liheji mjwaezi sendebo ukaburi jute ni kutuwa tafati bahizi swali hidi ya tumu umjili jumwa heri mbaba hangu baada tuhamba kasi badilize hii sijada honi ya mwanike mihono hidi malahumi mwani muanduza mbaba hangu siundu wabula ortese amangaliyo wala kaya eteleyo njaparo ibuli ya huda honi hangu Mbela hizo hindi, msijo paro na suma nazali ya utisha nukuzahe zangwa. Yabu njo paro bule ortese harumetele hao. Bahisi jada honi suruwa bule ortese nguangwale hili. Yabu mga hiwenza, wanru waheko mori wahele javi waka uswali mchuji. Sihundu bo swahili, ema kadru wahe hambu na wasaya. Walaliko waka uswali hula. Bahisi hundu makadru wa hambu, watukada wuna suma nazali, wakada wuna harumetele domili wa mtawa wa ingarazi zinwaji wa ruma mahamitanu daona wananyao reka ikililu reka mwini wakawele hamkata jungu huu badani hasuma nazali hai mwotu faraizi balimama yabo balimama kuzi ya kikisho zenongo hizo wakawandazi hawa wakawabeshe yode mana marangu balimama wakawandazi hawa wakawabeshe wa hedaula wa mhono wa hidi wakawufanya wandazi paske wakawele hamkata jungu na chayi wakawele shwa kumori wakawuswali si waone hema tuangu yangu Ebenge buswahili, mili mana shukuri yao, ni mazuki wangu, wahambu, warumaezi daona wananya haka waru binadamu. Dinyite buswahili, ila wazungu wadunghada dinyite eshikomori shamba binadamu. Ubinadamu unuko hulu wadukani, wala unu mduka rithi. Awkange mrithi, ujuka Abdul Wahab halisi na mzali waziri. Akakawa timu wa shewe ya kawajistehi, harumwenti yunu ya tina mzizeo hangu hali waziri.
ha sha unumdu karifi unumdu jinika ubinadamu na binisa mdu jinika sile kauta karavati mana hizo hizo hunu hizo maluka niho ngojo jondo hile karavati utie hau hile kostumu utie sha ubinadamu ya nungu nujiste maudu ujwe ujwe urongo da kanga wale libani haho Washirizi wanzani mlunga wa matangazo ya Hele Dawla Tropic FM yonuka muhia banu na mpartaje emisyon ya hatu Hamadu wana nyasi wa ikawo siuru mishiha Haku na habari za Komor Habari za Komor rimshukuri yaoni habari za Komor Ikaongari amini ukamingo wa maza sheni nyitukufu Shen Libre de Komor, Komor Info, Facebook FM kango ujimuro pari Na mpartaje emisyon ya hatu wa kaya siwamba Kozi johu jazi johu kasirini Kuzi jo tataya sojo kadhai Se mikro za Tropic FM gazi pepe yao Ase azi ya uhusishi wari ya uadile Lathno rimikeni ze haki za kibinadamu Ye mna vakansi mtiti rimfanya wa harumwe nsinu Wakomo Ali Mohamed Ikao timwambia nikawe mkizi mbeli Esi ase huyanza Ya puwaru male jera Lekao siwamba isi wa chai hangu Haba katun reponde Emananya Ulio de makalma ya yamba, shangu wanti anungumwe neso mwendo kao legari la honga lendo mbiyo. Na baye yeye mtukufu, charge wa communication ya hunu jumba la mawakala, Abdul Wahab al-Wazir, woni sokaya, andriha hatawa. Hatawe maamitanu, nado fikiri ya dore ma Colonel Azali Asuman. Ali Mohamed, woni sokaya nrabo, ekeyezi ya Colonel Azali Asuman Hisa, kana ubaki sa serse shangu jonjio mbaba harubalo yesi zopi ya limame guzioni soba kasina fazi mbili rujo hitratebano armadada kika rizie oke video ya hatu sika rivende rifanye wakati mwinchi ngawe sirba limame hukaya kamna huenda harumaze voti nyinyi parti jua manange mkinisha uka ejua nga uharuma mahadisi Garjo finalize hamade heli nafanya na mine mtukufu. Ye kaze voting azire wao. Ye hambungo jo inika tafsiri hindi. Wede ujole suala ujole tendeza. Ujonswamihi mese lemeri. Ni reje mbabi digo ni mbabi tete dakika. Na. Umale suala la hedi miti. Kamastam. Waka wakomori. Wakomori. Waele waka imbanongo yoyita warumiti. Ndinyite ubinadamu. Nishukurie. Sina shukuria wananyasi wa henti kamida. Mjo shukuria wananyasi wa hambu. Wabaki na dinite. Harumo binadamu wa hawa. Handanika mjo andisa. Harumo ira isi mzamani wa heli barizalama wakala. Mwena Burhari Hamidi. Dovi. Ndunini vumuwe. Mwana mazuki wangu. Abdullahi Ahmad Mbajini. Umjini Singani. Nivumuwe mwanama. Dr. Ibrahim Asif. Mjini Mjoezi. Nivumuwe mwanama. Ahmad Muhammad Hassani humjini jumasho. Ema nani fumbo wano wawo hindi. Misole meri. Kushia, sifumbo wawandu waili wa serse yabo na waili wa tuharmezi hindi. Sifumbo wa Dr. Ibrahim Asuef, suki wangu. Sifumbo wa Ahmad Muhammad Hassani, suki wangu mjumasho wango. Sifumbo wa serse waili. Sifumbo wa Burhani Hamidu, na isi mzama nuhele baraza la mawakala. Sifumbo wa Emanama Abdullahi Ahmad Mbajini. Ikao, Abdullahi Ahmad kanae sivanu harumudene mwananya mwini baraka wa sedi swali. Nesio hisa hakubali kaharumu yesi nene mananya leungwa opozisyo abaki opozisyo fideli nene ya taleho inuma hasi kama mfukare yonde heli ya ubinadamu yonde la digiti yonde heli ya ubinadamu Raisi Burhani harumu yesi vanu haundushe haka raisi haka hituwa shamili shahida ula komorini hakubali kenzi ya hisa kajende harumu ilo ni ya sumanazali dakika inganzima kuya jambalera habaki na ubinadamu wa henge nge ya hao Hata uoneze na wazamu huna juzi aeroporu, eno anzayaro hende anga lezi hilo lae, hazilo aeroporu hata 30 minuiti, ya kauroha. Haka enzi inu, kwa tiwa hara waji waka wara tena. Yoni heli ya enzi ya fujari, ya diktatwiri, yoto kama hara. Haini mruwa soba kala hawa roshe ya. Waharaje, waharaje wanduwa luna mizinga, luna majeshi, kuransi baliba yo. Unu harandao vya toka nga. Amanzo unambia buswairi bawe manama reka kartibea, suwa minikar kaza na mahamiji. Uyenshi enzi ya madadala. Wodi ambao haka diktatori vano ya kana mbemreseneli. Madadala kajaparo kane sekulite za lialo niyo leo. Sinobali. Nsuhambi ya mjajo hari haura. Raisi sambi hauta kiuja hundi. Raisi ya mafrike.
Asmana zalingu tendelo ni magena magari shenda adi mbali yao. Shayu haki. Mane ya tendeu na sekurita. Lahinga liko mohari na mane honigoni. Yao matana. Yabo, yu alama ya uhara. Mana alo mhala hindu ujue kufure tibar metini. Hakati wambia ukaya. La ibali ya, ze kufure tibar metini. Swahiri ya mjuhambia hindi. Amjuhambia nani sezo roho asmana zali ya zitora uya kati. Eni uhambia zelo ya roho ya feswali. Mwambie ya muti, mwambie ya salimu kau, kuswaiga mwambie wa mbrekwa kwa mwere mazaimu. Wakumori nguwa unahudha na hamu, wajue za togo watoto wala wananyasi wala wakaufa kandani uswina. Haukaya buswaiga, nito ndo hamadashila, shatuwa roho nraru za huwa na wahensinu, kandani, rango sikuli hata leo, watuma hakama, siya kijeshi, siya kisidili, ya nanuwaze nungozila, kumori nga nanturi juwe, zenungoza kaumanipilewa, hata zende za toife suwali opirizo ya hadala ukaya ndaba kandani kama wanuwa ulindao ndi ya ulu afena mnaila denu wananyawala ike hata leo kama si mahakama siya militeri siya civili ebengai msuna uhambie za bapale ya tiwana moho msuna uhambie za uandu watole roho ni uandu wambazi warmentini wanaendu watihinu nizo ya bobo swahili amutanganyo uhambie ukaya ze dosie zilo nziru warmentini za uzingaru uandu wanu ya nchwe nzijo wabawuha izo kasi za udoba bata upu mdo wapate kwa jesu tae amduhabi ya nzigo eso ayiru kwa roona mdo wakana baraka zwa maana wa daula ya suyo dekre hawa arete ulo na ani ulo apsa harmaenti ani ulo utu harmaenti reka wade reka hama kazi ya siya matazi ya siya reka hanu kutuka yonti shakati harmaenti rilona mahamili na rata imamiraru mahamili wanusu rata imamiraru imudiri jimla wahele da hula hidrokarbiri darusi hamadi nge inazetoma naza hidrokarbiri na mwengena mahamili garasa miraru kati ya meti iyo uyo asuma nazali kujojeleza usukuhi kahaba kishiwa usiku ya ambe manasi ukaya ya darusi hamadi nge mbade kati mwade nge bonze kasina mahamili mwanusu garasa imamiraru shange inazetoma naza hwende sali da hula hidrokarbiri sinuwe za bari wakumori kwa nzuwa kwa manasi chibuna suala maili yao ana dakika rizie mpango hatu wakango ndao na umisa na ushukuria wanukao muhiabanu hama Fahad Jabir kango jiondo pari mwana wana mshuangu gamu utoso na ubushira khairi gamu ndao haruma zevoti nini partijua hau kamna wenda miswa lalo busahiri ilo ziromba habisha mjosani wanu ekakwe lizo voti chasido msetu wa 2019 nenda haruma zevoti gamu wana nyasi kao ngo aminio kaya ekomite internationali wajowo na sumanazali ya kubali zevotizini zendele hahaki wandu wansi wandi harma zevotizini ili hindu eni ujohundra zevotizini wakomori wakina yukahazi hundu hahaki wajitamke usujohundra wakomori wa ekeye mnjiba hea ekeye yukahaki kakajahundra chezo njuhambia hindi uyeshibanu zevotiza 2019 imamiliteri wajamplike na wakaunji harma ze mitika mjwaezi buswairi sikatoma na harma wa he kandidaturi ya metri mahamudu ikawri kari himilia sijua an 2019 siwone na mnama militeri wa jempliki waka unja armaze biro devoti na mizinga we influence ze voti wafanyo msa jajahula warenge ze voti zile wa basmana za ligongo na hile oo wananyasu wa sersebo sayi kutokarazi kajavotewa nishili ibu sayi wananyasu wa sersebo wa jiruhusu wanikuwa jimbo ni mazefuwa hongwa hezao ukarima kia simaili ya shomoni ya minyiwa ni mararu ya mbuwe ni kampanyari ya nambuwa ya wede makiesi ya tungeza sumanazali ya daraisu wa heda ula komori anu waprofito wa unalijimu ulu wa hezao oi mahamudu watu wanafoti jene ya minye makiesi ya shumoni ya wede ya shumoni na mararu ya mbuwe ni kampanyari ya menya ya wede makiesi ya tungeza bada sumanazali bada ya menyewa ya wede makiesi matanu ya tungeza sumanazali ya lura isu wa hensinu ya wananyasu wa setengu wa hezao lijimu ulu wa tale ebenge manama misulime yekawa na nyasi wana sile kinasi mana mbuti ya kinasi hivu ngari juwa wa suma nazali ya ukaya njuzo ya mbao wanyo anisi njuzo ya renda huma zikaya shangu kamina ushida mzeze voti zino karjamba kato uzizi ya mtujo kabu mga abu mga karjamba kato uzizi ya ukakasi na mzizi ima opoza gamuhula biyo buswa hivu wambiyo wa komori heli watuko fanya hata zizirewa gamuhula biyo buswa hivu hai yo titorea wana nyasi wambangolo wa tahe voti za unafasia zi wambiyo kaya nkuhungu johamanyu rikanti banu ngari mlila hote ekasuma nazali ya johupu lilie mba nukto ya haki ya utongesashi mbaza voti zinu manangu jokaya
ekashi ndwanizo ngutwesi mbidawo ebeka kana upulilie mbanongo ya banantsafu ya usongesa ya shindo sefutsina mamu mbiwa amuhakikishi ni hakikisho wako mbodi ndudina mbie ila mbaserse wadigo tibia sisa ukana mbie chef wa hao ila mbaserse mba ah amamu helu yokaya ekanga ngavotar mwetsinu osi wanurishida na unao kartushida na na serse ngashinda na una ile jeshi la komori yodi zikweli shai serse ile kanjo rishida futi sha mbaserse wi Mwana na mwiso, ya munga mwena mnayo, ya mwena mnayo, iliwende wambie shafo hao kanga mwendo ya ritorea, ejuwa wa ritorea, ya mwambie sufa jihadi ya dakine mizinga hukazeru, sefotizi jao, nishina dede ya sina ejuwa, au nishina dede ya sina opposition, wache waone. Shamu hula biyo, kartushina na serse, kartushina na imba serse hiyo, hakanga juweza juwa huna. Marhaba. Shanga shina nao na usufajiani ni military. Ondo shina nao votina sinao. Ile marabaka leo, kazo votisi jao kabati kondisyo ya ukaye ma military wabako kadani. Karna fenda. Shefu mwenda ulasa kubali. Ata azaba. Ashe, azaba. Azaba, azaba, azaba. Azaba, azaba. Azaba, yu hizi. Mwananya salimu amedi nga sina daka mbili basi. Suale la bili. Yei keitoka, mimi nga muamini kazo votina zori. Transparency. Democracy. Haukaya, baadhi ya wakamunu wa fikirika iza hali de zarahati. Iyo kena ukiri. Gazire wao, hena mna kandizo nini manzao, hena mna kandizo komori wanzao. Ye mkomori natamu ke mduka unduyo ya manzao. Ye hambu ya hatu ujwe inika tafsiri indi ujwe irongo zaje. Nakambi ilinge rizyo mpango hatu. Nakambi ili. Do upande wa ye hambu. Lodele suala la baya na baya na mina Abdul Wahab. Marahabu. Kamushukuriyo wakali suala. Na ye hamba ukaya hambu. Nguwa johulelesa. Kabati atambatabu imana wa wanru maratona. Abu mwana mwesole meri rangu jarmu hambu yodi bafu ya hatu sonsi. Nga muhambiyo. Yabu ntsuhu jibu wewe yonu konga mjojibu. Abi mtangazaji. Yonu ko. Tangazaji. Yonu konga mfanyo jawabu. Gurubi uru jawabu. Nesu ala wanu Nga mlijibu shanga mlijibu ea lamba. Abdul Wahab. Ya ukaya. Eka kweli mwana mabdul Wahab. Woy hensu ukaya. Harma omjiwa zahajula hambu. Hata uwasuili salimani hambu. Odobani hambu ya rudia. Kwa hansukaya asumanazali nwanrohae kwa juhulele sarumavoti. Kangulele so hamande za juzi. Yo kabati wani yasulele sarumavoti. Za juzi. Kabati wani yasulele za kamjuwe za jiri. Ima militeri wajemplike warenge makiesi wajaza wayabirilia wende oseni. Wanika jaza haproklame uka asumanazali ya huna. Ebege. Ebege. E kako eli mwana mabidu hadi. Yonga mla sote fida. Nga we karibu na suma nazali hama hunde hili wa zambabanu wa mnogozo haishi ya. Hau mustadrani, mshafu wa haho direkte, mgurongozo wa suma nazali haishi ya. Na mwambie, ya kerazi, ya vehele jeshi lila, la hensinu, ya warensi osuku ya heze voti za 2024. Ya kerazi ya wambie. Matende hambu. Wabaki, ah, sidi hambu. Apagasa ya mekote hambu. Wabaki, wabaki, wabaki wasilamba. Lau saulamba. Wabaki, harumwae mabihewa ya hao, damini Abdul Wahab rike hamburi shindani foti. Ya himiliye kandida wa hezi ya hae, vanguni himiliye kandida wa oposisyon, reka wa hejua, reka wa IPDC, reka, au kachomba kanga simatima, rishindani foti harumwae ze yurni. Mifanyo siyasa relezo wa hambu, relezo wa hambu, haini buna relezo wa hambu, riwone, kasuma nazali ujolelesa harumwae hambu, hau, kandidatu humi milia ujolelesa. Ya kwa yesu alatiyo, usulemer. Babilu habi kujikazu kaya, hambu hiyo, asuma nazali yonkodeni hae. Nguhiliazo haijusa. Nguwa mbo izo nrabo. Nguwa mbo kaizo nrabo. Nguwa mbo nrabo. Nguwa mbo nrabo. Sabwe, seka wanzoro nisane, bangu wano asumbu bo sahiri. Yezi na kwenu mahamitanu, ashai un. Gye mtuje. Eserse, onduwa tawala harumwe mabangwe. Onduwa tawala harumwe mabangwe. Nani mdunda uwa shangirio, shaa, ekai, tuomba juwa, atajuzi okomo, rikana hitima ya isi sambi ya kauti mizima hasita, humi sanu, rangu, ya rengu, anele fujari linu ya mieha, wetina mahakama, mahakama ya nrabo, ya tukawanda ya pangu, anea funge raisi sambi na Dr. Salami. Walimawe manu atabaku tukubalika kolonel Azali Asman, fakhamata raisi al-ankidu Uthman Azali, yede mwa ya daula, kutumkubali. Siparo, msulemeri wede mwanama. Kutsina usiku, tihari sikadu zida mina tina usiku, na parokuba alika suma nazali raisi wa hangu, hawa wa hensi. Harenge hangu, hau kange na mzinga, nge mbirili yao, Ewa. Na miyo suku na johondo ya shaba hasha humtowa, njajomenya.
Ewa. Nja jomeni. Ha wakati jomteo hasiasa. Habilete. Ha shayi kana kaelewa. Kaelewa kama pabire repoti za hafu. Ha enamji prepare. Kaelewa kama pabire repoti za hafu. Namso jiprepare. Ujiprepare garjihudumu. Garjihudumu. Garjihudumu ambu wakinchome selemeri. Uka rekade jua. Rekade frankome. Ani jumla wa opposition. Karjala na garjihudumu. Wonsi ni hondani. Shayi yonzi wajil karazi nsi wambie banu. Na. Ukaya. Nganya plan yao. Ha shamwe yungu ono ukaya. Wowo imaezi wanzaza heko morinu pia. Kwa unaruhusa ya ufanyezi wanzao wendi wabeze nrabo, wafanyezi kongreza ushiza hao. Shaika ito usujua na opozisyo, gartuko usampanyo. Janari ya sirkali, ikawo ngari himidao mnyezi mga ushukuria sisi Tropic FM. Hakaini njema za haja ngarujo uzamba. Bapari hani hamaji. Mjini mjwezi kwa maji yao ngayendo yao ya distribuyelwa. Haruma libavu, laihambu ya juma panga. Waibalia jana kirasmi, daula ikawo msomaji wa he daula. Umedi msaidie waziri ikawe majiano ya dunga na ne proje emera ya hekomin ya mananyasi elamin direkter wa environment wa udo wenye ubalia emajiao wende wayakaze disi 9 mwa animezishenda gajo distribuye yelo akamu wabenze haruma sheisiwa sha lebafu lebafu shilaisiwa shiwa sambu kusuna kayo siyasa yondoko njema bo mzee na ho ngari omba mnyezi mungu senu gezo chilo nziani zititimi zimezi shenda na ho yopa osoni mwe daula wasa wanikiwa esonelek wanikiwa a esoneled wasa wanikiwa le machi yao soned ya tenelo animana nyasi sundi gulam animamed mesolomeri tika sunru bahati animamed tika sunru bahati sende hata wani machi yao ya timbwa ulabo jana kujana jana njenda wakati ya muhalibwe mesolomeri miti juhenda Obohano asumana zali ya liyo no wano hai. Tumambia ka hata ortese mitibuli yoda wani hai. Hata zenjena wani. Bahali. Shai, izone zono hondi ya ndibe solemeri. Sambi ilwa, hukaya, sirikali wanjabu hao, wandisore nge makoti ya suwe hao wevaya wendewe jinika. Ima jiyala muhambi ya solemeri. Yala kajawa husu haka. Shaa, wanrofa ya ukaya, armenzi inu, yekawa matalani, gabo wandu wajua sayi wa ONG, ilado hamba, organizasyonu guvermatali hau wandru mdurumatalani ya jasaidiye mji hau bavu shaika hasali saidia mungela zimwe daula rekawa sangari kako jasanga wajewa rengefungu waonehe armaze shedaula daula mdumbaba hatu na shirika la ukontrole maji gono morone na mnandrofu janabo trasi na leo gabo wandru wa wana hata wasizana sababu maji shabu zuna zuna hobi hindi tuone la maji moroni mwod maji gabo wandru wa wana kode mantrasi sababu maji shabu zuna hobi hindi dasturi ilifanya ukaya, lazima kwa maji ya atimwa, ya hunriha, ya ni kwa mwananyasi suri gulamu, mele shirika la daula wajua endesi. Ya boba wa profite, waparema kotri hao, waje hao, wajua jikaze, kaa! Sasi, wakango ono, haini wahanu wafamundu rekawa hao, ina atikewa hao, watumohanza wende, wajonise, haini wakange tuwambia harbaharu momi za maulida, rawalalikiwa, rakojalalikiwa, Oka heni bahanu kwa sumanza kengwa u. Shahudua. Raza hao ratu za hao. Shahudua lu harumwe daula. Udua lu harumwe daula. Ayi. Mungu heme. Shahidu mani huambia u kaya. Kama. Kena opposition wa tungo henda harumwe ima. Sika rende bahanu ratu papu. Amulabi yume sulemeri. Abo. Opposition sika rende bahanu ratu papu. Ukomo. Uwane maulida sirkali. Ya kama la. Geri la liki wa ntu amini kabijo henda kathalika bahanu ratu papu. Wabbe niwa sumi maulida hao juzi. Kama jabira moshkin. Yabala jana na leo. Maulida mbeni. Ya wea hatu ya mimi ya muhambi yube suwelemeri. Haa, mateno zise. Suzi wa ralwa hitu wa mga jana. Rudiri wono jana, eri nda ilawi yo, wakati ndu wo uo. Ibali zeno kwa zakabanu. Mwondo wano nishanga yao, mesuwelemeri. Wanunga mtu suwele suwala vangu. Kwa rabaraka. Aukayebi, rwono mga jana, kamso shule anayi. Wananyasi wa mbeni, wende wa ralwa hitu wa sababu maulida ya kwa. Wasoma bo mtana. Bahari, waka arete. Yasini wa ya ukaka batiri husa ya maulida ya mtani shango masi. Na habo, nchwaza nireja yukaya, sirikali wa sumo ya hao mtana, hao mtabiri, hao kadani. Zizu msuza. Shamozo nambe hindi. Wanui arete ila, keja anile wa mesulemeri hataba hao. Ka arete wa anile wa arete. Dekrei anile wa dekrei. Bahi arete ila ya kausiniwa, ya kautungesa wana nyaswambeni wa ralo hitwa. Keja anile wa hataba hao. Na habo, Emaulida nga sumo mtana wanu kwa tangani hao wanu. Ebeke tika hosu soka ebezi la tino mwomi. Sa tumani mwomi jambeni wende wa atimba kufuru. Haude haude de ministru wa hema ali. Yaka ufanyili wa sabotaji la ania wa remba. Ha? Maranyasi wa siri wa hema ali sabu. Ha? Una tuhani sa ukaya. Sabu duyo sekweli ula teknisi ya wa amani.
gouverneur de centrale akam dum da ha formation nu ka jappar bu mudana ta hako sanga mu labi yo spécialité ya asma nazali ya wose wa binadam wal hormati asma nazali haram ko jambeni kwa tu marche wala kwa tsina usiko juma chama chama nai ha wose on romben wono za hunda karila wono za hunda shwa ba gomba kia kwa tsinu kwa tsina mba mana umjini wala dem wayo chi يا واش يسون زيرو لا تروبيك فيبر شكريا علي محمد كاو وي مامبرو اي بارتي جوا افانا ترو دي ريبونس سونيما امتكوف عبد الوهاب عبد الوزير كاو كونسيير واي شارجي واي كومونيكاسيون كاو او جملا لا ماكالا لا همرامبا لا تشانيل واني مشيميوا مستدرك علي محمد حبوها ومجيني مجوازي اكاو ريبوندي مانانيا بو مجيني ميتسوجي حسياسا كيونيانيا هي ادم غوني سوكايا aonesa hauraji ukaya ni mwaida ule kakweli za uvoti na kubali elechishi na kumo jia almaze la kazera ba kaba na hukamba tabu alimamed ahakikisha ukaya ndizo ehambu ekiangaba nzoba rovoti ikawo ndizo uwa kumo rwazi utajia uwa wenji kwa na ule lesa iparti serse kinyume nizo mananyasi mtukufu ya hama alimamed uonisho ukaya mananyasi Abdul Wahab Abdul Wazir ikawo ni charge wa communication ya hele chumba la mawakala ekeza colonel Azali Asmani izia irate banu kwa jahunda ze voti au kwa chuo puvari utorudi angalio baba hanu kao ndo balo hezi azi hakikisha emwananya na singa tosao na umbushirani khairi na salama na amani ruma bia nukangenyao kozi joja zijo kasirini kozi jo utsataya sojo kadhahir ze mikronga zipepe yao asi hazi hau husi shi wari hau hadile lazimu rimikeni ze haki za kibinadamu ma salama ngarjo.